Na mpenzi mtazamaji, shukrani sana kwa kuungana nasi ndani ya runinga ya MBCI. Kipindi hewani ni Mwanga Uongozini, mtazamaji, kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali ya uongozi na vile vile nafasi yako na wajibu wako na vile vile mchango wako kama kiongozi Mkristo, Mkristo na vile vile mwananchi katika kuhakikisha kwamba kama jamii na taifa kwa ujumla tumeweza kupata uongozi bora na sio bora tu uongozi. Na siku ya leo tutakuwa tunaangazia vile ambavyo mashirika mbalimbali yanaendelea kuimarisha na vile vile kuweza kuhamasisha jamii na vile ambavyo wanaweza kuimarishwa katika nyanja mbalimbali nyanja za kiuchumi, nyanja za kijamii na masuala kama hayo. Na niko na mgeni siku ya leo ambaye vile vile atakuwa anatusaidia kuweza kuangazia swala hili kwa kina. Ninajumuika na Bi Mariam Bulemi. Shukrani sana kwa kuungana nasi kutoka shirika la Young African Women Initiative. Na bila shaka tutakuwa tunaangazia vile ambavyo shirika hili linavyo endesha majukumu yake mbalimbali na vile vile mashirika mbalimbali yanavyojumuishwa hususan katika kaunti ya Nakuru na michango yao katika kuweza tu kuimarisha jamii. Kumbuka unajumuika nasi kupitia mitandao mbalimbali, mtazamaji, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na vile vile Instagram kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na bila shaka utakuwa unashirikishwa moja kwa moja katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Na mshukrani sana Bi Mariam Bulemi. Labda kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa katika runinga ya MBCI, angependa kufahamu zaidi kukuhusu na shirika ambalo labda unahusiana nalo na vile ambavyo labda mnaendesha majukumu yenu. Karibu sana. Asante sana. Kwa majina ninaitwa Mariam Bulemi, ninafanya na shirika la wanawake linaloitwa Young African Women Initiative. Na lengo letu kuu ni kuhamasisha jamii kuhusu dhuluma za kijinsia, kueleza juu jinsi ya haki zao, na bado hapo hapo pia kuweza ku empower economically. Kwa sasa wanafundishwa kushona, na tunasema kwa njia hii ama ile at least inajaribu kumwezesha huyu mama kuweza kujidumu kimaisha. Naam, hilo ni nzuri sana na nashukuru sana kwa sababu ya swala hilo ambalo umeweza kuangazia, kwa sababu nilikuwa nikitazama kwenye gazeti katika siku za hivi majuzi kumekuwa na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia. Unakuta pale akina mama na labda vile vile mabinti na hata wanaume vile vile wakiweza kuwa waathiriwa wa dhuluma hizi za kijinsia, hususan katika kipindi hiki ambacho tumekuwa vile vile na mkurupuko wa maradhi haya ya janga la corona. Labda imekuwa vipi? Ni kweli kesi zimeongezeka, na tunajaribu sana vilivyo sisi kama washikadau ambao wanashughulikia mambo ya dhuluma ya kijinsia pamoja na washikadau wengine, kwa sababu tunaamini kwamba shirika moja haliwezi kuweza kutatua. Na kwa sasa corona kweli imeweza kuongeza kesi hizi za dhuluma, na tunajaribu kuweza kusaidia kwa sababu wengi wamepoteza mapato yao, na tunajua kwamba ni hiyo ndio imechangia zaidi. So kwa sasa tunajaribu tuweze ni jinsi gani wataweza kupata lile lishe pale nyumbani kama biashara imesimama, na jinsi gani kama sisi washikadau tunaweza kuweza kuwapatia ufadhili wa kipesa waweze kurudisha biashara zao ambazo zimeathirika. Na wakati ambapo Bi Mariam kunakuwa na dhulma kama hizi za kijinsia, je, zinakuwa na athari gani katika jamii? Zinarejesha nyuma labda vipi ile hadhi na ile nafasi ya jamii kuweza labda kuendelea kuboreka katika nyanja mbalimbali? Mara nyingi unapata kwamba watu wanadhoofika kiakili, pia watoto pale nyumbani, na unapata kwamba kunakuwa na huo ugomvi. Huwa inaanza na ugomvi moja mbili na mwisho inaende na kwa sasa inakuwa hiyo physical, ambapo tumepata kwamba kuna cases nyingi zenye watu wameweza kudhulumika. Lakini kwa sababu ya ushirikiano na mashirika tofauti tofauti, mawakili na upande wa gender department, tunaweza kuweza kutafuta suluhisho ambalo ni sisi wote tushirikiane tuweze kusaidia jamii. Najua kuna masuala ambayo tutakuwa tunazungumzia, kwa sababu wakati tulikuwa tunazungumza na wewe kuna shirika ambalo mmeweza limeweza kuanzisha local development organization ambayo inaleta haya mashirika mengi kwa misingi labda ya kuweza kuendeleza jamii. Tutakuwa tunazungumzia hilo kwa kina sana, lakini nafasi sasa ya shirika hili la Young African Women katika labda kuweza kuimarisha ama katika kuweza kuhakikisha kwamba dhuluma hizi za kijinsia labda zinaangaziwa na uhamasishaji, je, mwananchi pale nyumbani Mkenya ameweza kuhamasishwa jinsi ambavyo labda madhara ya dhuluma hizi za kijinsia yalivyo?
ni kweli tumetembea na wamama wengi na tutembee na wamama peke yake kwa sababu dhulma hii haifanyiki kwa mama na mama. Tunajaribu pia kuleta wanaume pamoja na tumepeana pia njia tofauti za wale watu pale kwa jamii kuweza kuripoti. Kuna hii ya mulika uhalifu ambapo dhulma yote ikitokea unaweza kusema. Bado pia kuna toll numbers ambazo mtu anaweza tuma na si lazima ujulikane ni wewe ndio umesema. Unaweza sema jirani yangu mahali fulani anapitilia ama tunaweza sema anapitia dhulma ya kijinsia na aweze kupata usaidizi. Kwa hivyo tumeweza kutembea na wamama wengi na wanajua kwamba dhulma si sawa. Kwa hivyo kama inaweza kosa kufanyikia wewe mwenyewe kibinafsi lakini ifanyikie jirani yako. Kwa hivyo jirani yako asiteseke na wewe ukiwa. Kwa mara nyingi wanasema hata waathiriwe wenyewe labda kina mama wanakosa ile mutisha ya kuweza kuzungumza ya kwamba bado tu wanafanywa dhulma hizi lakini wanaendelea kunyamaza labda kwa kuhofia vile ambavyo mambo yatakavyokuwa, kuhofia labda kutopata labda mapato yao, kuhofia labda huenda labda hata wakahatarisha maisha yao kabisa. Mambo kama haya sijui labda yanashughulikiwa vipi. Unapata kwamba mama anasema anavumilia kwa sababu ya watoto. Kweli. Lakini sasa utavumilia hadi lini? Ngoja kwanza uvunjike mkono kidogo kidogo upate umepata umedungwa kisu. So ile tunasema ni hatutamani ndoa zivunjike lakini inaanza na hiyo kofi. Kwa hivyo ukiona kwamba imefanyika tafadhali tafuta usaidizi hata kama ni kupatiwa counseling. Inaweza kuwa mume anapitia kitu na hawezi sema. Lakini ukiomba usaidizi kwa mashirika tofauti tofauti tunaweza kutatua kabla janga hilo likaenda mbali ama tukapata kwamba madhara yake yamezidi kwa kuweza kuathiri watoto wetu pale nyumbani. Na kwa hususan wakati ambapo labda unazungumzia usaidizi ama vile ambavyo mnaweza mkawafaidi waathiriwa kama hawa, je, ni kuwasaidia katika labda kuweza kupatana, katika kuweza kuangazia masuala ambayo labda yameweza kusababisha dhulma hizo na kuangazia vile ambavyo wanaweza yakarekebisho ama mnaangazia kwa msingi gani? Tunaweza waunganisha na Ministry of Health wapate pata counseling. Bado kuna kama wale ambao sasa imeenda imevuka mpaka ambapo sasa mama ameweza kudhulumika, kuna rescue centers ambapo kuna hii Emily Martins ambapo wanatusaidia sana kwa yeyote yule ambaye amepitia dhulma. Na kama bado ni haki, kuna bado wakili mashinani tunaweza kuwaunganisha na wale na waweze kupata usaidizi. Naam, shukrani sana kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya pale katika Young African women na tunafurahia sana. Naam, labda baadaye tutakuwa tukipata nafasi tutakuwa tunaangazia zaidi mchango wenu katika kuweza kuhakikisha na kupambana dhidi ya dhulma za kijinsia. Lakini kidogo vile vile tusaidie kuweza kujua chanzo, madhumuni, malengo ya mwanzo ama kuwepo kwa local development organization ambayo nafikiria kwamba labda ni jambo jipya katika maeneo haya. Ni kweli ni jambo jipya ambalo Nakuru ndio kaunti ya kwanza kuweza kuanzisha. Lakini sasa hapo mwaka uliopita kama tunaweza rudi nyuma, USAID walituma wito ambapo mashirika tofauti tofauti yalituma makaratasi yao kuweza kupata huo ufadhili na baadaye wakakuja wakasema kwamba ni vikundi vinne. Kwa nini nasema vikundi? Kwa sababu kwa vikundi hivi kuna mashirika tofauti tofauti ambayo yamebebwa kuweza ambayo yalifanya kutuma makaratasi yao. Kwa mwaka huu ulipofika wakaamua kwamba badala ya kuchagua kwa hayo makundi makumi na nne ambayo ni shirika zaidi ya 140, ikasemekana kwamba mashirika haya yafanye kazi kwa pamoja. Lakini badala ya kutena hayo mashirika 14, mashirika 140 kufanya kazi pamoja, tukaonelea kwamba tujumuishe mashirika yote katika Nakuru County. Na ndio maana sasa tunaweza kuhamasisha jamii kuweza kukuja pamoja katika formation of the LDO. Kwa hivyo unazungumzia zaidi ya mashirika mangapi katika kaunti ya Nakuru ama mashirika mangapi ambayo mnayaleta pamoja? Kwa sasa kwa hiyo vikundi 14 kuna zaidi ya mashirika 140. Lakini kwa kile ambacho tunafanya sasa hivi ambayo ni kuhamasisha katika jamii, tutaweza kuleta pamoja mashirika more than 1,000 kwa sababu ni Nakuru nzima, Kuresoi, Subukia, Naivasha, wote na watu wa kaliba tofauti tofauti kwa sababu tunataka ikuwe ni vile inaweza leta vikundi vya kidini, watu wa private sectors,
na bado pia sisi CSOs ambao ni vikundi zinazofanya kulingana na sekta tofauti, health, afya, masomo, agriculture, ukulima, naam. Naam, umeweza kuzungumzia kwamba nini labda pale awali, kwa sababu tumekuwa na mashirika kama haya sio ya kiserikali ambayo yanafadhiliwa kwa madhumuni vile vile ya kuweza kwa njia moja ama nyingine kuweza kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali, wengine ni katika masuala ya kiuchumi, wengine ni katika masuala ya elimu na mambo kama haya. Labda ni mambo gani ambayo labda yaliweza kuonekana pale awali ambayo kwa sasa labda kidogo yanaweza kusaidia kurekebisha? Tuseme lengo kuu la kuleta haya mashirika yote pamoja ni kuweza kumfikia ule mwananchi wa mashinani. Tunajua kwamba USAID imekuwa ikituma pesa, lakini sasa hiyo pesa haikuwa inamfikia ule mwanajamii ama yale mashirika ya pale chini katika jamii. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza leta yale makundi ya kina mama, makundi ya vijana, makundi ya watu wanaoishi na ulemavu, na wote waweze kufaidika kusaidia jamii katika kuweza kuleta mafanikio ama tuseme maendeleo katika kaunti yetu ya Nakuru. Kweli kabisa. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka tuko na Bi Mariam Bulimo ambaye siku ya leo anaweza kutupambia mdahalo wetu ndani ya kipindi cha Mwanga Uongozini. Na kumbuka vile vile unaweza ukajiunga nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na Instagram kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na vile vile unaweza kutuandikia rafa fupi kupitia 22545 22545, na bila shaka tutakuwa tunakushirikisha moja kwa moja katika mada yetu ya siku ya leo. Tunachukua pumziko la muda mfupi na kisha baadaye tunarejea na mengi zaidi.